kutimia saa 4 usiku wa leo. Popote pale ulipo, ni kujuze tu kwamba miongoni mwa taarifa za kimichezo ambazo tunazo kwenye Sports Extra siku hii ya leo ni pamoja na Azam yavutwa shati Dar es Salaam, yajipanga kwenda kupindua meza kule nchini Misri, Simba wasema wako tayari kuwavaa janengwa Galaxy kwa niaba ya wachezaji wenzake, Erasto Nyoni asema hali ya hewa ni tofauti kidogo lakini bado sio sababu ya wao ushindwa kupata matokeo, na alama tatu hiyo kesho, awaomba Watanzania wote kuweza kuombea ili waweze kuibuka na ushindi ugenini. Didi Gomez asema kikosi chake kiko tayari, amefanyia kazi makosa madogo madogo ambayo yalijitokeza kwenye michezo iliyopita, huku akikiri kwamba wameanza msimu wakiwa katika kasi ya chini zaidi. Lakini vile vile NBC Premier League imerejea, michezo miwili imepigwa leo tukishuhudia bado hali si hali kwa Geita, wavutwa shati nyumbani, lakini Kagera Sugar nao wasimamishwa wakiwa Kaitaba. Tunazo pia taarifa za ligi daraja la kwanza, DTB haishikiki, lakini vile vile Ihefu yaendelea ilipo ishia visiwani Zanzibar, na kututaungana na mwana michezo Abubakar Hatim Kisandu kuweza kufahamu taarifa za ligi ya visiwa humo ambayo nayo inajiandaa kuwa moja ya ligi bora barani Afrika kama si Afrika ya Mashariki. Mbeya kama kawaida, kimataifa tunafahamu kwamba ligi mbalimbali zinaendelea barani Ulaya ambako michezo baadhi imekwisha kupigwa na mingine ikiwa hivi sasa inaendelea. Tutakupa ratiba pia ya wakati ambao sisi tunaondoka hapa studio kwa timu ambazo zinakwenda kushuka dimbani. Kama unatufuatilia hivi sasa, niambie ni wapi ambapo upo ili nifahamu kabisa niko sambamba nawe ukitokea maeneo gani. Nenda Instagram, andika official Priska Kishamba ili uweze kuniandikia maoni kwa yote ambayo umeyafuatilia kwenye michezo duniani kwa ujumla wake. Ni kukaribisha na tuanze Sports Extra kwa kutazama taarifa ya wakilishi wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho. Azam FC wamevutwa shati nyumbani na timu ya Pyramids kutoka nchini Misri katika mchezo wa hatua za awali ya michuano hiyo uliopigwa jioni ya leo katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Yahya Mohamed na Nasim Mkomwa kwa pamoja walikuwa mashuhuda wetu katika uwanja wa Azam Complex. Tunaungana na Nasib kuweza kufahamu kilichojiri uwanjani hapo. Azam FC hii leo wakiwa nyumbani wamelazimishwa suluhu dhidi ya Pyramids FC ya nchini Misri katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao umepigwa hapa Chamazi Azam Complex. Baada ya dakika 90 kukamilika, kocha msaidizi wa Azam FC Vivian Bahati amesema wana kazi nyingine ya kufanya pale nchini Misri ili kuhakikisha wanakwenda kupata matokeo bora yatakayowafanya kuvuka katika hatua inayofuata, hatua ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku kocha wa Pyramids FC akisema bado anaendelea kuwaheshimu Azam FC kwa sababu ni timu ambayo inaonekana ni bora na wameungana kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika michezo yao ambayo wanashuka dimbani. Kwa hivyo hana sababu yoyote ya kuwadharau katika mchezo wa marejeano utakayokwenda kupigwa pale Misri. Kifungo mechi ilikuwa nzuri, tunacheza timu nzuri yenye ina uwezo wa kumiliki mpira, ukiwaachia nafasi ya kucheza wanacheza vizuri, wanatafuta nafasi, na sisi ilikuwa tuzoe vizuri uwanjani, tutatafuta matokeo. Kipindi cha kwanza tumepata nafasi moja nzuri mapema tu, ila bahati mbaya tukuitumia vizuri, na kipindi cha pili kama mwisho tunapata nafasi nyingine kutumia vizuri, na sasa tunamaliza 0-0 bila kumiliki kuruhusu kitu kikubwa kwenye mechi kama hizi za mtoano. Kwa kwamba sisi tunasema tunajutia tu ni kitu kimoja, tukisema kama kipindi cha kwanza tulitayarisha tukipata mpira tushambulie tuko wengi, ukisema mara nyingi tukipata mpira tushambulie tuko wachache, tunataka kwanza kupata nafasi tuweze kupata muda mrefu wa kubaki na mpira na kwa mtu mmoja wakimkaba tu wawili na mnyang'anya mpira. Kipindi cha pili na chenyewe tumejaribu kukosoa, ila kuna wachezaji na sasa inafikiri kali inakataa uwanjani, hatuna vitu kubaliana hiyo hali. Sasa sisi kazi jukumu letu kuandaa mechi ya pili kuko kwa uta, tunajua kama itakuwa ngumu, ila tutaiandaa kwa imani kwamba tutafanya kazi nzuri. I thought Azam is a very good organized team. Maybe you have here in Tanzania more famous teams more than Azam, but I think they are going in a
good way. They're trying to make a good team. They're well organized. I thought they have a good coach. But it's all about how we are playing, how pyramids are playing. Not the other team. We are concentrating in our way of playing, not thinking about the other teams, except we are respect them. So we have to respect them still. We need to respect them till we finish the next game. Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Alimasi Kasongo ndiye mmiliki wa timu hizi ambazo zinashiriki katika mashindano ya kimataifa zilizosalia. Biashara United, Azam FC pamoja na Simba Sports Club ambayo kesho itatupa karata yake dhidi ya Galas pale nchini Botswana. Amesema kutokana na ugumu na ubora wa timu za ligi kuu zinazoshiriki katika mashindano ya kimataifa, hii inaashiria kwamba ligi kuu soka Tanzania bara ni ligi bora na itazidi kupiga hatua siku hadi siku. Nimeridhishwa na jinsi Azam walivyocheza. Wamecheza kwa tahadhari kubwa, wameiheshimu Pyramids kama timu, wameiona kama ni timu kubwa, wamecheza kwa tahadhari kubwa. Kwa hiyo binafsi ni wapongeze benchi la ufundi na viongozi na timu kwa ujumla ya Azam. Ni matarajio yangu mechi bado ipo on sare ya bila kufungana. Kwa hiyo wanakwenda pale baada ya wiki moja, nafikiri tarehe 24 kama sio tarehe 23 watakuwa pale Misri, Cairo, pale katika jiji la Cairo kuweza kucheza hiyo mechi ya pili. Kwa matokeo jinsi yalivyo, lolote linaweza likatokea. Bado narudi tena kwamba timu itakayokuwa imejiandaa vizuri, naamini itaweza kupata matokeo katika hiyo michezo ya kurudiana. Lakini pia tusahau wenzetu Simba, nao kesho wanapeperusha bendera ya taifa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba wamejiandaa vizuri, wataipeperusha vizuri bendera ya taifa ili tuweze kupata matokeo kama nchi, kama taifa. Ni vizuri tukaziunga mkono hizi timu ambazo zimesalia kwenye haya mashindano, ili nafasi yetu, hizi nafasi zetu nne, tuendelee kuzishikilia ili tuweze kuwa na uwakilishi mwingi kama ambavyo msimu ulivyokuwa. Biashara walikuwa na ratiba ya Mbeya, lakini leo tumewaona hapa. Bila shaka ratiba yao imesogezwa mbele ili kuwapa nafasi ya kujiandaa na mchezo wa marejeano pale lipo. Biashara walituandikia barua kutokana na mazingira yao, na sisi sote tunajua mazingira ya Biashara. Walituandikia barua, walikuwa na mchezo tarehe 19 kama sikosei, walikuwa wanacheza na Prison kule Sumbawanga. Kwa hiyo wakatuomba kama tunaweza tukausogeza mbele huo mchezo, ni vizuri ili wapate muda zaidi wa kujiandaa na huo mchezo wa marudiano watakao kwenda kucheza kule Libya. Tumeipokea barua, vijana wangu wameifanyia kazi na imeonekana kwamba wana hoja ya msingi. Kwa hiyo ule mchezo tumeusogeza mbele mpaka tarehe 27. Watacheza huo mchezo tarehe 27. Wakitoka kucheza huo mchezo Sumbawanga, watakuwa na mchezo mwingine pale Mbeya City. Kwa ni matarajio yetu kwamba kile ambacho wamekiomba watakitumia vizuri, ili kama taifa tupate kuwa na uwakilishi mzuri, kama taifa tuweze kupiga hatua, na watakapokuwa wamemaliza basi hiyo mechi yao ya nyumbani watarudi hapa kwa ajili ya mchezo huo, kwa ajili ya michezo hiyo ya ligi, ili tuweze kuendelea pale tulipoishia. Azam FC kabla ya kusafiri kuelekea pale nchini Misri, watakuwa na mchezo wa ligi kusoka Tanzania bara hapa katika dimba la Azam Complex dhidi ya Namungo FC. Lakini Biashara pia mchezo wao ambao utakiwa kwenda kupigwa pale Mbeya dhidi ya Prison nao umesogezwa mbele ili kupisha maandalizi ya mchezo wao wa marejeano utakao kwenda kupigwa pale nchini Libya kati ya tarehe 22 hadi tarehe 24. Mimi kutokea hapa Azam Complex Chamazi, nje kidogo ya jiji hili la Dar es Salaam, mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra ya Clouds FM. Ni kweli ndivyo mambo yalivyokuwa pale Chamazi Complex, ambako Azam walikuwa wanarusha karata yao mchezo ya awali ya kufuzu kuingia kwenye hatua ya makundi michuano ya kombe la shirikisho dhidi ya Pyramids. Kama ambavyo umemsikia kocha hapo, bado anaendelea kuwa na matumaini makubwa ya kufanya vizuri kwenye mchezo ujao, na kocha wa timu ya Pyramids naye akikiri kwamba licha kwamba na dakika 90 za nyumbani anaendelea kusimama na heshima yake kwa Azam kama moja ya timu kubwa nchini Tanzania, licha ya kutokuwa maarufu kama zingine kwa mujibu wa namna ambavyo amezungumza. Unaiona Azam Farhan ambayo inaweza ikapata alama tatu na kusonga mbele dhidi ya Pyramids kule Misri? Kwanza lazima tutazame namna ambavyo wamecheza Azam dhidi ya Pyramids. Ni sehemu ambayo naweza ukajenga hoja ya namna gani ambavyo itaenda kucheza nchini Misri. Kwenye football chochote kinaweza ikatokea, lakini with all due respect, Pyramids wanaonekana wako imara sana kwenye kimchezo ndani na nje ya uwanja.
Nimeitazama game yao kwenye dimba la Chamazi Complex. Azam wamekosa baadhi ya wachezaji muhimu kwenye kikosi. Priska Prince Dube ni majeruhi. Wamemkosa Kenneth Moguna ambaye anatumikia adhabu ile ya shirikisho la soka barani Afrika. Lakini Mudathir Yahya, Agre Ambrose Morris, Salumu Abubakar Showboy ni wachezaji ambao wanatumikia wamefungiwa na Azam kutokana Azam na kutokana na makosa ya kinidhamu. Maana yangu ni nini? Maana ni kwamba unavyokosa wachezaji watano top quality ambao unaamini wanaweza kukupa kitu ndani ya team, maana yake ni kwamba lazima utazame kwenye bench wa Azam wanawezaji gani. Ukitazama bench la Azam lina vijana wadogo wakina Lusajo, Wilbur Maseke, Fini ule kutokea Zanzibar, wakina Hamahama, wachezaji ambao wapo katika kwenye bench la Azam. Kwa maana ya kwamba plan A inapofeli, mwalimu Chickenman akitazama bench la Azam anaona wachezaji ambao ni vijana ama inexperience, wachezaji ambao hawana quality ya kubato kwenye mechi kubwa kama hizi za CAF Champions League Confederation, kwa maana ya shirikisho. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa namna ambavyo wamecheza Azam, kuna kitu ambacho kimekosekana. Nazungumza quality gap, kwa maana ya ubora kati ya Azam na Pyramids. Hata ukiwatazama tactically, Pyramids leo hii walikuja na viungo wawili wakabaji wa chini, double pivot. Walikuwa na fullbacks wao wawili wana link vizuri sana na wings wao. Winga wa Pyramids na ma fullbacks walikuwa ni watu ambao wanacheza kwa kuelewana vizuri. Katika eneo la midfield walikuwa wanacheza katika ubora mkubwa sana. Kuna muda walikuwa wana tight uwanja, wanapokuwa hawana mpira wanaukunja kama ngumi kuhakikisha kwamba hakuna spaces ambazo Azam anaweza akazipata na kupita. Na walifanya assignment vizuri kutazama ubora wa Azam, hasa kutumia kasi ya Idi Selemani Nado, wachezaji ambao wana uwezo wa kukimbia. Azam wana baadhi ya wachezaji ambao wana uwezo wa kupiga mipira mirefu na watu ambao ni runners wazuri sana. Kwa hiyo Pyramids walijaribu kuwa compact wanapokuwa wana mpira, kulifanya eneo la uwanja liwe dogo sana. Bahati mbaya sana Azam, wakati Pyramids wakifanya tight marking, walikuwa wanakosa wachezaji ambao wana uwezo wa kuunlock ile pattern ambayo Pyramids wameweza kuitengeneza. Idi Selemani Nado kimchezo tactically alikuwa amezidiwa kwa namna ambavyo Pyramids walikuwa wanacheza. Kwa hiyo ni game ambayo Priska unaitazama kwenye quality gap, unaona Pyramids wako mbali. Ukitazama Azam bench lao alina watu ambao wanaweza kaja wakakupa match ya scale ile ya Pyramids. Kwa hiyo kujibia swali lako la kwamba kuna uwezekano wa kupindua meza, on paper sioni uwezekano. Yaani sioni uwezekano wa Azam kupata ushindi mbele ya Pyramids. Lakini nje sasa nje ya karatasi, maana yake ni kwamba sasa kwenye psychological battle ni sehemu ambayo mtu akikuzidi tactically, akikuzidi vitu vingi Priska, kinachosalia sasa ni wanasema advantage of God's complex, kwa maana Pyramids sasa anapewa nafasi ya kumtoa Azam. Sasa Azam wanabidi waende beyond kwenye issue ya kisaikolojia, kwa sababu odds ziko kwa Pyramids. Kwa hiyo wao wanabidi wajiandae vizuri kisaikolojia. Wametoka sare nyumbani, wanaamini kwamba unaweza kaenda Cairo ukapata bao. Yani sare yoyote ya bao Azam maana yake anapita, ama ushindi wote Azam anapita. Kwa hiyo ni issue ya kisaikolojia kwamba sasa kuzigawa vizuri dakika 90 za mchezo, Priska, ni namna ambavyo Azam atapita. 15 za mwanzo, 15 za pili ambazo ni 30, namna ya kusoma mchezo. Kuna vitu vinaitwa DS, determination, spirit, focus, DSF. Ni kitu ambacho Azam unabidi wawe nacho. Kuna dakika za determination, kuna dakika za kuwa na spirit, lakini kuna dakika focus inakuwa katikati, inakuwa kama fulcrum ya kutengeneza kile ambacho mnakihitaji. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Chicken Man anaweza kaenda kwa kuzigawa vizuri dakika 90. Kujua muda gani wa kushambulia, kujua muda gani wa kujilinda, kujua muda gani wa kuwapress Pyramids kuweza kupata matokeo. Kwangu mimi Pyramids wako kwenye pressure kubwa sana kwenye mchezo wa nyumbani, kutokana na kwamba wametoka sare ya bila kufungana, goalless draw. Kwa hiyo wao wanakuwa katika pressure kubwa. Kwa hiyo inawezekana kupindua, lakini inahitaji sasa psychological battle na mgawanyiko mzuri sana dakika 90 za mchezo. Chochote kinaweza kikatokea kwenye football. Naitwa Clouds FM Sports Extra. Ni zaidi ya sports Tanzania. Ni zaidi ya sports Tanzania. Ukiwa bado uko na sisi hapa, tukiwa tunazitazama taarifa za kitaifa, ambapo tumeanza na wawakilishi wa Tanzania kwenye kombe la shirikisho
barani Afrika, timu ya soka ya Azam FC ambayo leo imeng'ang'aniwa kwenye uwanja wa nyumbani. Farhan, kuna mchezo ambao unaendelea hapa, ni wa moto mpaka nashindwa kujizuia. Natamani watu wafahamu na kuona kinachoendelea hivi sasa. Bana hapo Mendy leo basi kufumba macho, yani kitendo kufumba macho tu hapo Chelsea anaweza akaenda sare ama akapoteza. Game ambayo ya moto sana. Ya moto mno. Yani Chelsea wapo on the ropes, kwa maana ya kwamba ni wanachezea kwenye geji ile. Mendy anafanya kazi kubwa. Unajua Priska, nilikuwa nakwambia hii ni derby, unajua Brentford na Chelsea ni West London derby. Ndio derby yenyewe kabisa hii, kwa sababu Chelsea na hao Brentford wamepishana kama maili tano hivi. Yani unapoizungumzia Chelsea na Brentford kama Simba na Yanga, Kariakoo wako mbali, yani Kariakoo Jangwani na Msimbazi kondo kama hawa. Kwa hiyo ni game ambayo ni nzito mno. Chelsea mwenye anajua hii game nzito. Kwa hiyo Brentford hata kocha maelekezo amekuwa mengi. Yeah, sawa. Na dakika 93 hizi zimeongezwa dakika 4, na naona hapo Reece James anajaribu tu kubuy time. Najua pressure anayopigwa si mchezo hapo. Yaani kubwa sana. Chelsea iko mbele. Kwa bao 1-0 ilifungwa na Ben Chilwell. Sawa, tutakupa matokeo zaidi ya kimataifa hapo baadaye. Turejee tu kwenye kazi yetu ya taarifa za nyumbani za kimichezo. Baada ya kumalizana na wawakilishi wa kombe la shirikisho, wawakilishi wengine wa Tanzania, Simba Sports Club, wanatarajia kushuka uwanjani kesho pale mjini Gaborone nchini Botswana kukabiliana na Janengwa Galaxy ya nchini humo katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika utakaopigwa saa 10 jioni kwa saa za Tanzania, saa 9 ya nchini Botswana. Akizungumza na Sports Extra, kocha mkuu wa timu ya Simba Didi Gomez amesema wameendelea kurekebisha makosa katika kikosi chao kutokana na kuanza kwa msimu wakiwa kwenye kasi ya chini, na hii inatokana na mabadiliko kadhaa kwenye kikosi chao, lakini bado akiamini wamejipanga vyema kwa kabili Galaxy. There we start our campaign and for sure we are very motivated because we have to do better than last year. It is the challenge this season. So we are very concentrated, we are very committed also, and the first condition to make a good match is to respect the opponent, and we have watched some sequence, one match, and we can say that tomorrow we will play against a very good team with a good offensive process. For sure it will be a tough match, but last year we were among the 8 best team in Africa, and we have to show that tomorrow, even away. It will be a difficult match, but we are very positive, we work very well, and what I feel this afternoon during our training session was very, very positive. Oh no, you know, for sure we have to play our game. Of course we need to be very, very solid, but we have a lot of weapon, of asset offensively, and we have to attack, and you know the importance of one goal scored away, so we must score here. I'm completely sure that we will get opportunity to score, particularly if we respect the game plan. We are here for win and to give all, to come back to Dar es Salaam with an advantage. Yeah, Kanute is better. He's better. His shoulder is stronger now. I think he can play. He can take his position tomorrow. Onyango also. After, you know, we have a 3-4 very good central defender, and I have to make a good choice. You know, Enoch is progressing. Kennedy also. Onyango is a sure quality. So we have a lot of quality in this compartment. Ni kocha wa Simba huyo Didi Gomez akizungumza baada ya mazoezi ya mwisho ya timu hiyo, na akizungumza pia kwa niaba ya wachezaji wenzake. Mchezaji Erasto Nyoni amesema wako tayari kuvaa Galaxy hapo kesho, licha kuwepo kwa utofauti kidogo wa hali ya hewa, bado si sababu kwao kupata alama tatu.
Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu. Tumeweza kusafiri jana kuweza kufika salama. Kila mchezaji yuko poa kabisa, yuko katika hali nzuri, hakuna injury hata moja. Mechi ya kesho tunaomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama ili tuweze kutupa karata yetu ya kwanza. Lakini pili, tunawaheshimu wapinzani, lakini sisi tumejiandaa ili kuja kupata matokeo. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wote, wana Simba wote, sala zao na dua zao zote ziangukie kwetu ili tuweze kuamka salama na tuweze kufanya vizuri katika mechi ya kesho. Kwa kweli hali ya hewa ni kweli sio nzuri sana na wala sio mbaya sana. Hali ya hewa kama Dar es Salaam, lakini kwa sababu sisi tumekuja siku mbili au tuseme tumekuja jana na leo, tutaweza kukabiliana nayo, lakini hali sio, kwa kweli sio nzuri ya kusema kwamba tuna kama Dar es Salaam huko imezidi kidogo, hali ilikuwa ipo tight kidogo, hali ya hewa inakaba. Lakini vile vile sisi tumejiandaa kivyo vyote, kwa sababu tunaamini kwamba kazi ya mpira mazingira yanakuwa tofauti, kwa hiyo tunakabiliana na kila aina ya mazingira. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuwa na focus, na tuna focus hiyo kuweza kesho tuamke salama, tuweze kupambana katika mechi ya kesho, tuhakikishe kwamba tunapata pointi tatu. Ama kikubwa tulichokuja huku ni kuja kuchukua pointi tatu, lakini sio kwamba tunawadharau wapinzani. Wapinzani wako vizuri, lakini na sisi tuko vizuri. Kwa hiyo timu yote ambayo ilijiandaa inaweza kupata matokeo kesho. Timu ambayo imejiandaa inaweza kupata matokeo kesho, na wanaingia wakiwa na tahadhari kubwa na heshima ya kutosha kwa wapinzani wao. Janengwa Galaxy, Erasto Nyoni huyo kwa niaba ya wachezaji wenzake kwenye mazoezi ya mwisho leo hii. Edgar, tuna round up kesho, lakini si vyema walau kwa uchache tu kesho, leo hii tuzungumzie mchezo wenyewe. Saa 10 kwa saa za Tanzania, saa 9 alasiri kwa saa za kule nchini Botswana. Simba ambayo inaingia katika mchezo wake wa kwanza ikishinda kwa matokeo ya jumla, basi inatinga moja kwa moja kwenye hatua ya makundi barani Afrika. Imekuwa na mabadiliko kwenye kikosi chake tofauti na Simba ile ambayo tunaifahamu. Na bahati nzuri kocha Didier Gomez amekiri hilo kwamba timu yao imepitia changamoto kidogo katika kuanza kwa msimu, na unaweza kaliona hilo katika mechi ambazo wamecheza. Mechi dhidi ya Biashara, performance yao ilikuwa ni average. Mechi dhidi ya Dodoma Jiji, pamoja na kwamba walipata matokeo, lakini bado performance yao ilikuwa sio ya kuridhisha sana. Mwalimu anajaribu kuwaingiza kwenye kikosi taratibu baadhi ya wachezaji ambao ni wapya kwenye timu. Of course hakuna miujiza katika hilo. Inawezekana akaja mchezaji aka click na wale ambao wapo, au akaja mchezaji akawa anahitaji muda wa kuzoeana na wenzake ili akaja katika ule mwamvuli wa performance ya timu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza Didier Gomez, nafikiri ni swala la kuwapa muda wachezaji ambao wamewasajili. Namna gani wana approach mechi ya kesho? Nilikuwa naangalia squad ambayo imekwenda kule Botswana. Hayupo Chris Mugalu, na amekuwa akitumika kama frontman pale mbele kwa upande wa Simba. Namna ambavyo Didier Gomez anamtumia ni aina wachezaji ambao mara nyingi anahusika sio tu kwenye kufunga, lakini kwa kuwaweka mchezoni wachezaji wengine ambao wanamzunguka katika eneo la kushambulia. Lakini nimeona Bernard Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wazuri sana, kwa maana ya ni msumbufu, ni mzuri kwenye kutengeneza nafasi. Lakini wachezaji wengine wote wapo. Shomari Kapombe pia ambaye alikosekana katika michezo ya timu ya taifa, nimeona pia amesafiri na timu. Kwa kiangalia na squad ya kuweza kupata matokeo, issue tu inakuja anaanzaje na kikosi cha kwanza katika mechi dhidi ya Twaneng ya Galaxy ya Botswana. Hiyo ndio ambayo mimi concern yangu kubwa. Lakini ukiangalia wachezaji wote ambao wana experience, wachezaji wote ambao wanajua namna kucheza michezo ugenini, wote wapo kwenye kikosi, ukiacha Chris Mgalo ambaye hayupo, na wale ambao walikuwepo msimu uliopita ambao kimsingi maisha lazima endelee. Moja kati ya vitu ambavyo wanapaswa kuwa navyo makini ni kwamba Jwaneng Galaxy hawana jina kubwa. Ni miongoni mwa timu ambazo zinacheza wakiwa kama underdog. Kwa Simba ndo anakwenda pale kama giant. Lakini tumekwishaona scenarios za timu kama hizi ambazo hazina majina makubwa zikija na mshangao kwa watu wengi sana. Na Simba wana experience ya hilo kwa kuangalia misimu kadhaa nyuma walipocheza na Yudi Songo. Hamna mtu aliyekuwa anawajua, lakini wakaja kwa watu wa Simba wakaenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo nafikiri kwa ukomavu na uzoefu wa Simba wanaweza wakaingia katika hatua ya makundi tena chini ya kocha Didier Gomez. Na swali la mwisho kwenye hilo, Edgar,
tunakubaliana kwamba Chris Mugalu ni miongoni mwa wachezaji wenye mchango mkubwa sana kwenye michezo ya kimataifa kwa Simba. Umekiri hapo ni moja ya wachezaji ambao anapokuwa uwanjani si tu anaisaidia timu bali anawapa confidence hata baadhi ya wachezaji wenzake kutokana na aina ya uchezaji. Wanamkosa kesho. Kocha amekwenda na Medi Kagere, amekwenda na John Boko. Unaiona nafasi yake ikizibwa na hawa ambao wapo licha kwamba wanapaswa kucheza na kufanya timu ipate matokeo. Uwezi kuwa na doubt ya hawa wachezaji. Of course Chris Mugalu anakupa game plan nzuri, Farani anakupa game plan nzuri, na kwa hasa kwa mwalimu kama Didier Gomez ambaye anataka kuwa na mtu mmoja pekee mbele kama last man. Lakini haimaanishi kwamba hawa walokwenda John Boko pamoja na Medi ni wachezaji ambao ni wageni katika kikosi cha Simba. Ni wachezaji ambao garantii ya magoli 5 mpaka 20 plus kwa msimu ipo. Na wamefanya hivyo, tumeona wote. Nafikiri ni kuswitch namna ya kumtumia John na namna ya kumtumia Medi. Inawezekana wakaanza wote wawili au mwalimu akaamua kuanza na mmoja na mwingine akawa anamsubiria mwenzake, au mwingine akaingia kipindi cha pili wakacheza wote wawili kwa ajili ya kuongeza timu na kuifanya flow ya timu ikawa nzuri zaidi. Lakini nimeona mechi za ugenini, nimeona Didier Gomez akipendelea sana kucheza na mshambuliaji mmoja. Afa anakuwa amezungukwa na mawinga ambao wengine wanaweza kawa ni mawinga midfielder au akawa mawinga pamoja na viungo. Kwa hiyo nategemea John anaweza kaanza peke yake, alafu mtu kama Rali akawepo akiwa katika eneo huru. Lakini mtu kama Tadeo of course lazima aanze kwenye kikosi. Sadio Kanuti amesafiri na timu. Akiwepo yeye inawezekana pia naye akaanza, kwa Mzamiru akaanzia bench. Itategemea pia na fitness yake. Lakini nimefurahishwa sana na performance ya Duncan Nyoni. Nibatika kumuona mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanakupa options nyingi sana mwalimu. Nafikiri kadiri muda unavyokwenda ataendelea kujidhihirisha kwamba ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo ukiangalia inawezekana akaanza John peke yake, lakini bado ana selection ya viungo wengi ambao wanaweza kumzunguka John, ili kusudi wakaenda na ile tahadhari ya kwamba tunacheza ugenini, tuwaheshimu Jwaneng Galaxy, kwa sababu ni timu ambayo inasikana haina jina kubwa sana, lakini timu kama hizi mara nyingi huwa zinakuwa zinaleta ile wow factor. Na baada hapo kadiri muda unavyokwenda basi ile game plan inabadilika kulingana na uhitaji wa timu na namna gani ambavyo wanahitaji matokeo. Kwa hiyo sioni hawa wawili wakianza, kwa maana ya John Boko na Medi Kagere, naona mmoja akianza. Lakini ni mwalimu kuswitch mfumo, kwa sababu Chris Mgalo ambaye amekuwa akimtumia mara kwa mara hatakuwepo katika mechi ya kesho. Ni kuhusiana na wakilishi wa Tanzania kesho zaidi kwenye roundup, tukianza nao. Mechi itachezwa saa 10, tunayo nafasi saa 7 mchana kutazama mchezo huu kwa upana wake. Kwa sasa tukimbie kwenye taarifa ya ligi kuu ya Tanzania bara, kwa maana ya NBC Premier League.